mtu mmoja ametiwa mbaroni kuhusiana na shambulizi la hapo jana mjini Garissa, ambapo watu sita walipoteza maisha yao katika shambulizi lililotendeka katika kitongoji cha Bukureu, kaunti hiyo ya Garissa. Miongoni mwa waliouawa ni wanafunzi wawili wa shule Upili waliokuwa wakienda nyumbani kwa likizo. Akizungumza na wanahabari afisini mwake, Kamishna wa eneo la Kaskazini-Mashariki John Otieno amedhibitisha kukamatwa kwa mshukio huyo, akisisitiza kuwa serikali itachukua hatua dhidi ya yeyote anayetishia usalama wa taifa. Wakiwa na nia ya kutambua ni watu kutoka kabila fulani, na katika hiyo hali wakaweza kupiga risasi na kuua wasita kati ya wale ambao walikuwa katika hiyo box. Na kupitia uchunguzi wetu umetambua ya kwamba wale wasita ambao walipigwa risasi wanatoka kwa clan moja, clan ambayo ni Abdana. Wahusika ni wakora, ni bandits, na hawa bandits walikuwa na nia ya pengine kulipiza kisasi kulingana na ile kifo ambayo ilitokea hapo awali. Na hii inaonekana ni uhasama kati ya clans mbili ya katika Garissa County. Wale ambao walihusika ni kati ya watu watano wanane hivi, na waliokuwa wamejihami na bunduki. Kwa hivyo walitumia silaha na wakaua hawa kinyama. Walipigwa risasi ya close range kulingana na kile ambacho tumeona huko wakati tume visit the scene of crime na the security teams.